kuingia kiredi yote ile. Ni lazima niichokoze. Hii kiredi yote ni lazima ichokozwe. We, kwa nini mnacheza na maji? Sasa, kwa nini unaniangalia eh? Unaniangalia kwa nini? Acha, we, kwa nini mnacheza na maji? Okay, ni hapo. Sasa mwe haki. Hadi nyinyi ni watu wa kucheza hiyo game. Kwa nini mnacheza hiyo game? Nyamaza kuja ndio. Kwa nini mnacheza hiyo game? Kwa nini unashukana nywele? Kwa nini mnasukwa nywele? Henry, kwa nini unaniangalia? Nani? Wewe. Ah, mimi.